office na NDA. Try to book, right? Akep, what went wrong? I to book, right? Nikora do aniko history. Man, one particular family. Odo niko history. Ma, Joko Odinga. Ochung, kataka luongo ni luonge bura. Okonye luongo bwongo kata mana quarter of Joko Obet kagi. Tokari yambo, to luonge moro mondo wane. Oluonge moro mondo wane. Owe die liete. Owe luore gi jomoko. Kobu ukore. Toka usim. Toke toka mae. To woe sim. I could say woe sim to post. How stupid can one be? Yawa. Ikwodo wi jo Homa Bay. Ikwodo wi your family. Onge gimi wacho. We bukori ni do andiko history. Jok midiko history gino. Jok on emose diko their own books about themselves. Duar gimi nyalo timo. Itim, ispid go yu family ni, ispid go yu dana hu. Mondi ti ni jo Homa Bay without woye sakasa ni ni gibolo no biro ni Facebook. Ni kuro ni woye Facebook. Shame on you. Kwani hizi app za loans natakaje ndio anipe loan? Sasa nikuulize ndugu yangu, unataka kufanya nini Odo? Nataka ku expand business, nitaika gari nyingine. Oh! Sasa bro, acha nikueleze, kuna app inaitwa VIP. Unaona sasa, ukiwa na hii app, ni app yenye inakusaidia ku manage biz yako. Sasa weka mse wa taxi, ukimanage transactions zako through VIP for the next 3 months. Unaweza get access to loans. Na pia kulingana na design yenye unakopa na unalipa hiyo loan, wanaweza kupatia pia access to a better handsome amount ya loan. Unanipata ndugu yangu? Na kupata hiyo kwanza iko verify. Kabisa, download VIP leo na uexpand biz yako in the next 3 months au sio? Kabisa bana, hata niweke sahi sahi.